gavana na ujua Kirigiti yeke na gavana kare katumia ya mweli weta adatu mwene neyo kago kihidura gavana uleke atumia amope kutuwanya kutaroke kwa mwene mwene kwa mwene akariwa Kirigiti stadia mweli weta adatu na ujua kare Kirigiti kia beriki ole yonge wale hali ya na mwene kiri ya kwaja anuwa hivyo This is a transition. Kana kaya dona ha, toni dona kana toa dua kima megoko. They know 2029, kana 2030. Kaka koro ogole kaya tu kahiche teke na siya na iya kata ni moduli. Kana kaka koro kaya engineer, they know wa kore East African industries kaka kore ako gebi di kona kore ako gebi. Kulingana na ore awe kogo iki akura. Kogo maisha maku na mamu wana waku mego kwa ini maku na tutikolo tukio na omuo tuima haa tukuti tukiukaka ngania noto tiramia tuika ngania ni muanoshi waka tuweka either nas kana kakoro ahikete na ena siana inya na dae na mudhuli na tikoku wa kuete wala wena mudhuli na nilira dera tuigue tuigute ni odo future ito is in our hands na kwa hivyo wakati tunaingia hii August akina mama wacha tufikirie tumekuwa na nafasi ya miaka 10 na rais na ametusaidia tuko na Kirigiti tuko na barabara mzuri lakini kama tungekuwa na uongozi ambao umeshika president mzuri inampea respect I have all respect kuita wa mjamaa mambo ya mjamaa kwa ile rika limwe I have all respect mambo ya tungekete magreba ikimuno akikuwa miaka ile tu ndio wako nitana nake tutaona Kirigiti nituonete mau mau roads, nituonete mau tu maiki muno ginya dibitari ya mwego na aduwa kiko kuli mutikamake parapara ya kuma duperi haa gothie ginya ikino netu amea belegia nane utaka huo from next month kitoka hapo wiki hii peke yake tunaongea tu na contractor yule alikuwa anafanya hiyo kazi kwa sababu tunamwambia ondoka huyu wale contractor wale tumepewa wakuje unajua hatuwezi kumfukuza tunaongea na yeye na tunafikiria kesho kutwa nitoko ibidania to ibidania wekinya Friday dibitali ila hapo na yako ni kesh ndio kwa president wetu weka weka dibitali weke uko mwewe wekinya June July dibitali wako wekite so mimi nawaambia wacheni siasa ya kupiga siasa kwa sababu wakati umefika wa siasa. Wacha tufikirie mambo yetu na mambo ya kesho. You know, kuna mtu alisema empty debt has made the most noise. Mimi mnasema atinyo ni mzuri lakini yeye hajui siasa. Sijui kujua siasa ni kufanya nini. Wacheni tuangalie maendeleo. Siasa tunaweza piga mpaka kesho asubuhi. Unajua kuna wengine walikuwa nakimbia huko kusema nitawaletea tafanya ni mimi sifanye hivyo. Mimi naleta kwanza.
Arabu nikileta ndakuja kuambia nimeleta. Tumekuwa weekend hii huko Odheru. Ndio barabara tulitengeneza kutoka kukumara dubo ile kujiite 7. Nina anegelea msiye kibwela diwa toka zote kidie barabara. Ndadi ile kwa weekend ndio kuji korora barabara. To mwaka akajoka gaya te vidina ya jumuiya to wekera mataa kaita gekera mataa. Hapo kwa kumara tu wekera mataa. Sasa hiyo ndio siasa ile tunataka. Kwa hivyo mimi nawauliza. Tafadhali. Wakati huu, wakati tuko, mimi nataka, unajua nimeambiwa nimesafu tu na obvious. Kwa hivyo, hii tamu, there wate edo, edo tamu nita asafite ote. Kogo dani diyo miaka etano, tukumua huko sinkisho nge kitikilia, nika hinda kage. Kogo dani miaka etano tu, na nikio mura ikuwa tu kimuria, nyoro tano fresh.